So we are city members. This VRC crown. Leo akina mama mmevunja rekodi. Naomba mjipigie makofi. Makofi ya kuja kwa kanisa. Asante sana. Very good. Wazee pia tunaendelea. Wazee tumejaribu. Vizuri makofi ya wazee. Yeah. Pia msimpo. Makofi ya pia naambiwa sasa kusimame ili tuanze ibada yetu rasmi. Far behind them, you can see the Vincent Chan team members. Vincent Chan team members are here to welcome the Archbishop. They are ready here, they have arranged to welcome the Archbishop of Nairobi, His Grace. Bishop Philip Anyolo. Tafadhali kama unatumia lugha ishara, sign language, utakuja hapa na kuna yule madam ambaye anafanya interpretation, utakuomba uje hapa. Tuimbe sote pamoja na kwaya siku kuu yetu furaha kubwa. Karibuni sana hapa Vincent Chan Retreat Center Thika. Misa tayari inaanza. Wimbo wa kuingia. You can see the liturgical dances. The PMC children are here also. Can see media man, Mr. Wycliffe is here. Zaka, au sadaka, pia ziko papa wapa, kwa matoleo. Mungu ametubariki na mazao ya mashamba. Papa hapa kwa ajili ya matoleo, kwa ajili ya zaka. You can see sunrise here. Njoni tumfanyie shangwe Mungu wetu. Njoni tumfanyie shangwe Mungu wetu. Mapadri nao wakijongea. Tezo, our incense there.
Tayari tumeshaanza ibada ya kanisa. Sija pia msikiti. Mwelekeo tumeendelea tumeshaanza msafara. Amsikiti please tigelegele wote. Ingeni makofi. Thank you.